chakula safi wenye afya kwa familia yote. Kwa mahamri na chapati, kaimati kadhalika. Ungani Elliots. Hata samosa na pankeki. Hey, utapenda. Mbonga safi wenye afya kwa familia yote. Na furaha katika kila kipande unachouma ukitumia Elliots All Purpose and Atomic Flour kwa vyakula vyako vyote vya kuokwa. Utamu ni unga wa Elliots.